GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Karibu kwenye GenX Online TV. Mina kukumbushe tu muda wote na wakati wote ule, usisahau kusubscribe pale tu unapopata nafasi ya kupitia kwenye YouTube channel yetu. Story kubwa ni kwamba klabu ya Yanga jana waliweza kumaliza mchezo wao wa mwisho kabisa ambapo walicheza na timu ya KMKM, mchezo ambapo klabu ya Yanga waliweza kutoa suluhu au kumalizika kwa suluhu ya 2-2. Wengi waliweka tasmini kwamba klabu ya Yanga maybe imeshuka. Moja ya posti ambazo ameziposti Manara inaonyesha kwamba timu ya KMKM ndio timu ambayo inashika nafasi ya kwanza katika ligi kuu kule Zanzibar, lakini pia vile vile ndio timu ambayo imepata nafasi ya kushinda au kupata kombe la ligi kuu kule katika visiwa vya Zanzibar. Wengi wanazungumza mengi zaidi kuhusu performance ya Yanga ambayo mchezo huu uliopita. Je, wanaweza kufanya mazuri zaidi katika mchezo wao wa nusu finali? Na tutambue kwamba kwenye nusu finali timu ambazo zina chapuo kubwa ya kwenda ni timu ya Namungo kutokea Dar es Salaam, timu ya Azam kutokea Dar es Salaam, lakini pia vile vile timu ya Simba kutokea Dar es Salaam na timu ya Yanga kutokea Dar es Salaam. Yote kwa yote kwenye nusu finali tunaweza kujionea kati ya Simba kukumbana na Yanga, au Yanga kukumbana na Azam, au Azam kukumbana na Simba, au Simba kukumbana na Namungo, au Namungo kukumbana na Yanga. Yote hayo yanaweza kuwepo. Karata yako wewe ipo pande gani? Yanga akikumbwa na hizo timu, katika hizo timu kipi ambacho kinaenda kujitokeza? Nani tutamuona kwenda katika finali? Na tutambue kwamba Yanga ndio bingwa watetezi katika kombe hili la Mapinduzi Cup. Yote kwa yote, hii ni GenX Online TV. Mimi nakukumbusha usisahau kusubscribe kwa pamoja na